naumwa, umeona vile ninavyokaa. Lakini ninapochangaa ngoja nikuhadisie. Maana leo itabidi nikwambie kila kitu. Wewe unajua shoga yangu tumetoka mbali na usiniache unishauri vizuri. Nakuelewa, niambie. Shoga yangu, huu mwezi wa 4 na bomba linafumuka vibaya mno. Sina cha kukwambia. Mama kila nikikaa mwa. Sio naalisha. Yaani ninatuka damu vibaya. Nishatumia pedi huu mimi mwezi wa 4. Leo tarehe 25. Kwa hiyo mpaka mwezi ujao nakuwa na miezi mitano. Nimekunywa dawa zote mama hospitali ekaeka ninapokuambia hivyo biashara yangu inaenda kwa shida. Hivi sasa hivi uko mbele sipatumii. Kwa mpalange ndo napatumia. Unajua siwezi miguu yangu imeanza kuwa na magaga mdogo wangu. Miguu nakuona miguu yako sababu mifupa kwa miguu tuna socks alafu pia wanawake wako logo nao tamna hata mwanamke mmoja kufanya weekend kusugua miguu. Uchafu. Mwisho siku unakuwa na miguu kama ifike 50. Leo tunatoka maana tuna ugeni. Sijazoea hali. Mimi nimeshinyiza kwa sababu leo umemasha leo naona hajawaelekeza tukituo kiko wapi. Na hodi. Ngoja. Asio kwetu. Sio kwetu. Ah, ukini labda yule mtu alitumtuma mimi chakula. Labda. Hebu nisikilize kwanza. Sasa unataka kuondoka wapi na mabegi yote haya, eh? Unataka kuondoka wapi saizi? Kwani tunashindwa kuelewana mimi na wewe? Kwani tunashindwa kuelewana lakini? Tuelewane nini? Wewe unataka mimi nikuelewe hivi wewe? Nikuelewe nini? Unatokiongea. Hivi wewe mwanaume una akili kweli wewe? Eh? Wewe umeenda kunichukulia mamako mzazi, nimekuvumilia, anaumwa. Hapa itoshi. Umeenda kuniongezea na mamako mdogo. Maisha yenyewe chumba kimoja na sebule wapi na wapi? Nisikilize. Nimeshakwambia kuhusu swala la mama. Mama ataondoka. Namtafutia nauli kidogo aondoke. Sasa wewe unataka aondoke uende wapi? Ah, ushasema mamako anaondoka. Na yule mdogo wake aliyokuja. Sasa kama mgeni lazima uondoke wote mke wangu. Kama unaondoka wote, kila siku nimewavumilia. Maisha gani ninashindwa hata kuvaa kijola kipya? Kuna nini hapa? Mama, mimi naomba mnielewe. Mke wangu anataka kuondoka kwa sababu ya kwenu nyinyi. Sasa mnanichanganya. Kama kana mwanamke au mwanamke? Fanya safari uondoke. Vitu kama hivi ndio ninavipenda yako likoni. Kwa nini umetokea wapi? Kali hapo. Bora Masha umekuja. Stop. Wala usifafaduke, wala yani kaa kwa kutulia nimekwambia. Acha kufafaduka. Shida kikuwa namba nikae kati. Wewe kaa kwa hapa, wewe kaa kwa. Msisikie ndio hapa. Umetokea wapi kwanza? Avenue eh? Unaweza nikaruka judo alafu nikafanya hop, nikatokea kwa huyu, nikatokea kule, shida kitu gani? Udugu wangu unapiga makelele mtaani umeusimamisha kama kitu gani? Mmelanduka. Wewe anakuhusu? Anakuhusu lakini ni jirani yenu. Hapa kwako. Sitaki mgombani. Mimi nataka nijue solution. Kuja kwangu hapa sio kwamba nataka kugombana na nini, mbona tuelewani? Mimi ni binadamu ambaye nimetumwa na Mungu. Inawezekana nikawa malaika ila nimejichangamsha tu kwa kuwa malaika mshenzi. Eh, huyu ni mamako? Eh, huyu ni mama yangu mzazi. Mzazi kabisa. Kwa amekuzaa. Mama sasa hivi unajisikiaje hali yako? Mimi sasa hivi kwa kweli si jambo. Jambo kabisa. Eh, si jambo. Kwa hiyo kijijini ulikuwa unafanya shughuli gani mama? Nilikuwa nalima kilimo cha mboga mboga. Nalima tu mimi mwenyewe na kumwagilia ndio hiyo. Hamisi labda sasa hivi labda kurudi kuja kupima mboga mboga. Kwa kweli kukumbuka na kumbuka sema ndio sasa maisha leo yakuta hapa mjini. Nimeona tu bora tu kidogo niko kwa mwanangu. Ngoja tu nikae hapa. Nimeona tena ndugu yangu yuko kule anapata shida. Nikamwambia njoo tujisogeze hapa kwa mwanetu huyu. Tuji tuendeleze maisha yetu. Ngoja mamangu. Wewe wazazi wako kwai? Mimi wazazi wako kwai? Wapo hai wote wawili. Wako kijijini. Na hata siku moja hajawahi kufunga safari kuja kwa mwanae. Kwa sababu anajua maisha yangu ninaoishi ya shida. Hadi toka wamefika mimi kusuka nashindwa. Kuvaa nguo nzuri nashindwa. Sitaki. Ngoja basi kwanza. Ngoja. Tulia. Mimi kwanza kitu ambacho nimekipenda umeongea kuhusu uhalisia. Na mama ndo watu wamemuuliza mama. Mama naye amezungumza kitu cha uhalisia. Tuje kwako wewe mwanaume mwenzetu. Kwa sababu yeye ni mwaba ndo kipicho cha nini? Cha familia. Unaona wanasema kwenye dini mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Wa mwanamke. Tunashapata eh? Naamini malalamiko ya mke wako umeyasikia. Nimeyasikia. Uliyachukulia tatuzi gani kwanza kabla tujaendelea? Ama sivyo? Utatuzi mimi niko ndo naufanyia kazi. Nilishamwambia kwamba mama lazima atarudi kijijini. Ila nilikuwa nafanya michakato kumtafutia nauli ili mama na mdogo apate kuondoka. Hii sasa wakati kushamwona mama mdogo kashavutwa pale kama winji, eh? Mama mdogo kashavutwa pale kavutwa kutoka kijijini mpaka pale kama vile gari ambayo imeandika pale winji kuja limemsukuma. Mama kamchukua mdogo wake lini? Na huyu mwanamke ana haki zake. Unaona mtu kama ana haki zake? Hamna mtu ambaye asipenda. Kuna muda baba anatamani kukumbatia mama samani. Ashamsi matusi. Kuna muda anatamani kukumbatia. Unaona vizuri? Leo wewe uone sikia rap watu wakavua nguo chooni, abadilishe nguo chooni kisa mamako pale. Atukatai hao ndo mama zetu walotuzaa, huyo asingekujua bila mama. Lakini kwenye mazingira kuna muda mtu anatamani yeye kae na mwizie, mzungumzie, mpende habari za mtasari wa maisha.
Leo hivi mama, sikizeni kwa baba mamangu, samee mamangu, mimi mwanadamu na mapungufu sijakamilika. Leo mama kweli unaona mwanao ana chumba kimoja, na stable kama vile ndugu yangu kituo cha polisi, huku mahabusu huku kituo reception. Leo inakuaje? Mimi sikuwakataza kuyafanya mambo yao baba yangu. Hasa wafanye mbele yako bimkubwa. Lakini au wewe ulifalii? Kumbuka, nikwambie kitu kimoja. Katika maisha lazima uheshimu baada ya Mungu ni wazazi. Na kuja upande wako, baada ya Mungu wazazi. Inawezekana huyu bwana anatamani sana mama aondoke. Lakini pengine hali hana. Ila dada, sijajua jina lako nani, shemeji, nikuite shemeji. Hujalelewa. Sema asante kaka. Hata sema asante bila kujua mada ni. Ngoja nimalize. Hujalelewa. Huyu kama mzazi wako cha kwanza. Wewe ilibidi umuite mume wako. Mpenzi wako.